Climate change continues to negatively affect the education sector across the country, particularly in areas frequently hit by natural disasters. In Tana River County, recurring floods and prolonged drought have disrupted learning and undermined the implementation of the competency-based curriculum, CBC. Kama sisi wazazi tulikuwa tunajitegemea kule mwanzoni. Tuko na mafugo, tuko na biashara kama sisi wanawake, na tuko na chama ndogo ndogo ile ya kujimudu kimaisha. Lakini kwa sahihi hali ambayo sisi tuko hapa kwa Canvas, naona kuna changamoto mingi sana. Tuko kwa hema, tena isitoshe mvua ikinyesha hiyo tarbala inavuja kila mahali. In the villages of Bandi and Gadini in Tana River County, floods has paralyzed normal activities, including schooling for many learners, raising concern among parents and teachers. One of the affected parents, Gutu Abaria, says the situation has greatly interfered with the implementation of CBC, which requires consistent learning and active daily participation by students. Hali ya watoto kusema kweli pande ya shule, pande ya masomo kidogo uko chini, si kama zamani. Zamani kulikuwa watoto hata kuishi pia wanaishi mahali vizuri, wanaishi nyumba mzuri, naona. Lakini saa hii wanaona watoto wanaishi kwenye darbala. Usiku mvua kinyesha, mvua inasumbua, wengine watoto hapati kulala vizuri. Asubuhi unasukumiwa kwenye shule, unaona. Kwa hivyo iko tofauti maisha, si kama ya manzo. Parents say their children frequently miss school due to the effects of climate change. They are now calling on the government and education stakeholders to step in with sustainable solutions, including school feeding programs and safe transport for learners. Na ukienda pale shule utaona PP1 na PP2 imechanganywa kwa sababu hakuna klasi. Wamepewa hawa CDF UNICEF ileta hiyo Canvas. Sasa hii ukienda pale zimeraruka, hata watoto hawana, yani muda mwingi unarudishwa kwa sababu hakuna klasi ya fundisho. Tunaomba national government itusaidie sana elimu, education. It's very much important in our life. So watoto wamekuwa affected sana. Saa hii wamepata nyumba huko. Meanwhile, the head teacher of Imani Primary School, Abdul Malik, notes that climate change have disrupted school schedules, reduced student attendance, and damaged infrastructure in some schools. The climatic change imeathiri sana masuala ya shuleni, haswa kwa wanafunzi na walimu. Jinsi tujuavyo, CBC ni mfumo wa elimu ambalo wanafunzi wanapaswa kutekeleza jambo mengi ingine iko nje ya madarasa. Lakini kutokana na hali hii kwao inakuwa vigumu, kwa sababu mara napata kuna maji uwanjani. Kwa hivyo wanafunzi inakuwa ni vigumu sana kuweza kutekeleza mfumo huu wa elimu. Malik emphasizes the need to strengthen school infrastructure in disaster-prone areas to ensure no learner is left behind. Lakini hapa tuliko kwa saizi, serikali inajitahidi kututengenezea, lakini japo kuwa bado tuna upungufu. Kwa hivyo tunaomba yoyote mwenye msaada ambaye anaweza kuja kutusaidia ili kuweza kupata madarasa, haswa county government waweze kutusaidia kwa wanafunzi wa ECD ambao mpaka na waleo bado wanasoma chini ya mti. Kila mvua ikinyesha inabidi warudi zao nyumbani, kwa sababu hawezi kaa kwa maji na hatuna madarasa ya kuweza kuwahifadhi. On his part, TSC Director Shisheli says that despite these challenges, the Teachers Service Commission has put in place measures to support teachers working in difficult conditions, including emergency transfers and professional support.
Tana River County Commissioner Joseph Mwangi says the government has rolled out emergency measures to ensure learning continues during disasters. Na wakati hawa watoto wa kwenda shule wameadhirika, hiyo ni njia ya pili. Sasa tumesema lazima tutawahamisha, tuwapeleke shule ambazo ziko safe, na hakuna shida itakuwa yenye ya kuadmit. Yani ati mwalimu anasema sitachukua watoto ati sijui warudi mahali wametoka. Tumesema hapana, mwalimu tukimpelekea hao watoto ambao wameadhirika na mafuriko ya mto Tana, lazima wataadmitiwa hiyo shule na waendelee kusoma. Kwa hivyo tumesema hakutakuwa na disruption hata moja ya masomo. These include setting up temporary learning centers and enhancing student safety. Serikali juzi tumepata pesa kutoka kwa DRM, that is disaster risk management, na hiyo pesa tumepewa ili tuweze kujitayarisha kama wakati wa kiangazi na wakati wa mvua.